Mambo vipi traders, karibuni sana MPG Forex. Kwa majina naitwa Jobson Edward na nipo live kama kawaida, nafanya scalping. Nadhani leo nita scalp kwenye pair ya USDCHF. Naona imekaa vizuri, imekaa setup yake kwa namna jinsi nilivyoifanyia analysis, naona kama imekaa inataka kubuy. Kwa hiyo ngoja ni zoom kwanza. Hii ni USDCHF, lakini kwa namna jinsi soko lenyewe linavyoenda na linavyoonekana, namna unavyoona soko lenyewe linavyoenda hili, nadhani natafuta opportunity ya kubuy. Nataka ni buy hapa, nifanye scalping. Sasa hivi ni London session ipo open. Kwa hiyo ngoja tuone. So okay, nitumie lot size ya 0.02. Ngoja nisubiri approach ile eneo hapa. Ile eneo ile. Hapo kifika hilo eneo itakuwa ni sehemu nzuri ya kubuy. Taangalia namna jinsi, yani toe zinachanganya. Kumbuka sasa hivi ni saa 5. Hii ni mida ambayo London session inakuwa tayari iko open. Kwa hiyo activity ni nyingi sana kwenye trading sasa hivi, watu wana trade wengi sana. Kwa hiyo kwa sisi scalper ndo tunaitumia hii ndo mida yetu. Sha approach hapo. Yeah. Bwana shuka, bwana nichanganya. Zili kushuka. Huyo ngoja ni msell hiyo. Cancel. USDCHF. Okay, kwa speed anayoshuka nayo hii so speed ya kawaida. Kwa unapokuwa scalper unatakiwa uwe ni mtu ambaye unafanya maamuzi kulingana na jinsi unavyoona bei inavyotembea. Siwe tu kwa sababu technical analysis imekwambia kitu fulani basi unaenda una execute order. Sometimes technical analysis inaweza ikakwambia bei ina buy, lakini ukienda kwenye price yenyewe unakuta vitu tofauti. Kwa unaweza kuona hii bei ina push kushuka chini. Sasa ngoja nione. US dollar, Swiss franc. Let's go to 1 day. Okay. Naitafuta hii level ya huko chini. Hii inakuja kuichukua hii level. Kuna news nyingi hapa na Swiss franc holding near 12-year high. Dollar short-lived gain in sign of the future. Forex option wrap USD and implied volatility peak post NFP. Huyu bwana anaonekana lazima aje hapa kwenye hii level.
kisha ndo ataendelea na safari yake. Watu tuje kwenye 4 hour time frame, tunaona pia bado amekaa kwenye buy Swiss franc holding ya 12